Alan Wachanda, KTN News. Tuangazie masuala ya mafuta ambapo mamlaka ya usimamizi wa nishati na petroli EPRA imetangaza kushuka kwa bei ya mafuta nchini kuanzia saa 6 usiku. Bei za petroli, dizeli na mafuta ya taa imepungua kwa shilingi 5.31 kwa lita, shilingi 10 kwa lita na shilingi 18.68 kwa lita mtawalia. Bei za rejareja za bidhaa za petroli zitatumika kuanzia tarehe 15 Aprili hadi tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2024. Bei kwa lita moja ya mafuta ya petroli sasa itauzwa kwa shilingi 193.84 jijini Nairobi, 190.66 Mombasa, 192.90 Nakuru, 193.67 Eldoret. Diesel itauzwa kwa shilingi 180.38 jijini Nairobi, 177.21 Mombasa, 179.82 Nakuru na 180.59 Eldoret kwa lita. Bei ya rejareja ya mafuta ya taa kwa lita itauzwa 170.06 huko Nairobi, 166.99 Mombasa, 169.56 Nakuru na 170.32 Eldoret. We are seeing a reduction starting from midnight tonight of 5 shillings and 31 cents for the super petrol grade, 10 shillings for the diesel grade and 18 shillings and 68 cents for kerosene. Bei ya bidhaa za petroli ilivyotangazwa na EPRA ni pamoja na kodi ya 16% ya kodi ya ongezo la thamani VAT kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2023 ya VAT, sheria ya kodi ya mwaka 2020 na viwango vilivyorekebishwa vya ushuru wa bidhaa uliotiwa ndani ya sheria ya ilani ya kisheria nambari 194 ya mwaka 2020. EPRA pia imebaini kwamba thamani ya juu ya sarafu ya Kenya imefanya bili za watumiaji wa mwisho za kigeni kupungua hadi shilingi 1.9585 kilowati mwezi Aprili mwaka 2024 kutoka shilingi 6.4634 kilowati mwezi Disemba mwaka 2023 kwa sababu ya marekebisho ya kubadilishana fedha za kigeni, hivyo kupunguza gharama ya umeme nchini. The current appreciation of the Kenyan shilling that we have seen has had the foreign exchange adjustment of the end user bills reduced by 1 shilling and 95 cents per kilowatt hour in April from a high of 6 shillings and 46 cents in December 2023. This has led to a saving to the economy of about 4.5 shillings per kilowatt hour on account of the forex exchange adjustment only. Mapema mchana, Rais William Ruto akizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK St. Peter's Kauni ya Nyeri amesema bei ya mafuta itapungua kwa shilingi 10 kwa lita. Mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Na baadhi ya viongozi humu nchini wakiongozwa na mwakilishi wa kike